We are going to talk about integration. If you are given something like integrate. Akulo so pare basute brade repara bashaka rale pale kozone kizonda ribondolo saya kaje. Excuse me, leka na simata una integrate. Aya sawa. Excuse me, lecturer. I'm not understanding. Explain it slowly. So you first integrate. एक कहानी मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। एक गांव में दो लड़के रहते थे, बहुत अच्छे दोस्त, जो अरविंद था। I can see you are understanding. Yes, you integrate. 起床后去洗脸。 Are you understanding? Yes. 下午。 Morning, babe. Ndiyo naamka. Hata mimi ndio naamka sasa hivi. Unafanya? Babe ndio naiona. Oh, unaiona? Acha hata mimi nione. Babe, hiyo ni nini umefanya? Aki babe ndio na sneeze. Babe, acha hata mimi ni sneeze. Babe ndio na blink. Babe, hata mimi na blink. Take care, babe. Ouch, aki babe uko. Nini mbaya babe? Kuna kitu mimi nasikia kujiscratch. Unakam. Aki baby, you're taking too long. Just a minute, babe. See, baby, now we are two in one. We are two in one. When I'm away, you call on me. Babe, see, we get some air. Baby, now we are two in one. Yeah, we are two. Life is like a big merry-go-round. You're up and then down. Pull up, nigga. Mac in the back of the yak, backpack, rap, rap, yap, yap. Hello. Classes imeanza. Na umesema siwezi ingia class bila pesa students portal. Pesa ngapi? Kuna portal ya 750. Yeah. Alafu guard kuna portal advance ya 2500. Ah, zote zinatumika pamoja? Eh, portal zote zinafanya kazi pamoja. Hiyo pesa natuma sasa. Uko na kifuli? Eh, niko na kifuli ya portal. Make sure umefungia hiyo portal. Isibiwe. Hello. Tena kuna pesa lecturer amenifukuza class. Eh? Amesema siwezi endelea na class bila pesa nominal roll. Pesa ngapi? Hiyo nominal roll ni 500 pekee. Ambie huyo lecturer nimesema. Eh. Asikutoe class. Nataka uso asikutoe. Hiyo pesa natuma leo jioni. Sawa dad, alafu kuna pesa ya pass list. Lecturer alisema siwezi fanya kitu yote bila pesa ya pass list. Hiyo pass list ndio inatumikanga pamoja na nominal roll. Eh, zote mtatumia pamoja na portal. Na nikutumia tena kutoa. Acha nirudi class. Tuma na kutoa hizi portal. Oya majamaa, pesa kwa mkono. Oya. Teke. Oya, sapo nyuma na ngoja pesa yako wewe. Yo, change wewe buda. Eh, buda, si umesema gari ni 10. Ni hata gari jafika pali naenda. Uko namba hapo basi nikupatie 629. Serio ni criminal. Kama kwa sio mbao si ufanye hivi ni wapatie hii muende mgawane hapo nyuma, si ndio? Yo ni criminal. Itasoja kuna vile tumevamiwa. Mama hataezi kuja saa hii. Nimesikia nini kwenu? Wewe kwa kachini. Kocha.
Ni nani aliraba sukari? Wa usinimba msahi. Mam ni zile report mnashindaka mkira barabara ule huko. Oh, hakuna mtu anajua. Nigojeni. Muridhani nilizaliwa 1940 na kina Nebukadnezar, si ndio? Heavy metals and mercury detector. Oh, bado hamjui nani aliiba sukari? Bado hamjui. Sawa, ni sawa. Kena, nani ameiba sukari? Bado hujui, si ndio? Ni sawa. Hao tu. Tua. Chumta. Chaki bro. Bro, acha. Bro, sini land yangu. Uko na deni ya China. Mwa. Bro. Nini ni ba? Nini chung. Amechukua land yangu. Ah, usijari, you still have me. Aki, aki nasikia kiuna zani ya maji. Ah, sawa. Ja. Utuwa. Hatu. Ndike hota. Atamundo wako. Jackie bro, huu ni bibi yangu bro. Huko na deni ya China. Su nipatie bamba 50 hapo hivyo. Si nimesema bamba 50. Hamtungwa, tumekata deni ya China. Hamtungwa cha. Down, down. Yule mtoto wako university yuendelea aje? Huyo anafanya medicine. Mwaza saina kwa vya anasoma. Mwaza look na mavansi na Adidas pants. Fuckboy. Balenciaga. Off-white. Huyo hapendi mamboza wasichana atoy. Demu na wachange car toy. Fuckboy. After Grace Montana tena joy. Fuckboy. Huyo ni roya. Nilivya grasha tena. Round here kuna cha mama na cha baba. Kazuri. Sijawahi sikia huyo msichana akiongelea mambo za wanaume. Oh, chapa kadi mwana ume effort and a gym kula tizi ndio lolo iwe. Na hiyo ni kumaanisha nanga kabisa na kwa kwaya. Wameokoka. Wameokoka. Saitan. He's blessing us with God is good. Kimshika. Saitan. And what about you, your child? My son is doing engineering. Hmm? For a while. Mean Peter John? Yeah, Peter John. Itwa Dimore. Niajeni? Na niulize? Sasa? Na nikuulize? Yes, sasa niwe, nikuulize? Na niulize. Babe, ni pale ndo tunafaa kwenda. Jemo! Ebu kam? Nikuulize. Leka mekam? Azia aja kam. Fiti. Shiro! Ebu kam? Na nikuulize. Leka mekam? Zi. Poa, ina shida. Stano! Ebu kam? Nikuulize. Leka mekam? Hapana, bado aja kam. Na nikuulize. Nani kuulize? Play some in the studio. Hella lit. Hoping that you having yourself a proper evening. Kama kawa OG ni OG. Acha ni wabu kiasi. Hii ni sauti unafinya hivi. Adelea. Mama. Si wajini rekodi hiki itu imalize. Mi sina shida. I'm in the studio. Hella lit. Wanakata kitu. I'm in the studio. Hell, what is that? But anyway, I know I haven't been very vocal since the release of the album, and but that has been the plan all along. Basically, I just wanted you people to listen to the album, digest the content of the video. Copies of the album now. Yeah, excuse? Is that laptop on sale? Oh yeah, I'm selling this laptop. How much? $150. I only have $75. Okay, no problem, sir. It's nice meeting you. Call me Mr. Thomas. Sire, haba sire, sore, haba jiru, ready biscuits, bro. Kwa hivi nauza, bro. Yeah. Hii ni 200 peke yake hii hapa hivi. Uko na ngapi, bro? Yeah? Siogope, bro, siogope. Sema kila kitu unataka. Uko kwenye chingine, bro. Kwati na omo, bro. Bro, usiogope, nini? Bro, niko na ka movie hapa inaweza kukusaidia season
32 in 1 yote. Bro, kitu hizi mali ni zako, bro. Bei yako ni gani, bro? Bro, tulia. Nacheki, bro. Nilikuwa na kaunga, bro. Achanga hizo. So, which type of a man do you want in your life? First of all, I want a man who is strong. Very, very strong. Oh my God. Second, I want a guy who can sing. Baby, you leave me. If our love was a fairy tale. Third, I want a guy who can give me good advices like. Unajua, in life you should be working hard. Just aspire to make a living. Lastly, I want a guy who can surprise me. You leave me breathless. Aspire to make a difference. How did you do that? Uji mara moja, you are my perfect man. Niaje, poa poa. Gasi yangu imeisha. Unaweza sede gasi yako kidogo tu nipike tu na strong peke yake. Ah, sawa sawa. Eh, asante sana. Hello. Nishachukua mahindi gunia moja, niweke maharagwe gunia nyingine moja nataka kuchemsha. Harakisha. Hello. Nishachemsha maharagwe. Ambio mtu wa bucha. Anikatie matumbo kilo 4. Nataka kuchemsha. Gasi inachemsha vitu haraka sana. Hello. Nishachukua dengu nataka kuchemsha. Siweke sukuma 10, muambie yake managwa 240 na kunde 260. Nataka kuchemsha. Gasi inachemsha vitu haraka sana. Hello, Mama James. Ati watoto wako hawajakula, waambie wapande huku juu niwapikie chakula. Gasi inachemsha vitu haraka sana. Hata na Saranta ambia nini watu? Mtaambia nini watu? Bro, mazee, ni matende maklasi zote jo, leo na usio nikiatende klas. Misi jokuwa nikiatende, hii moja ndio nataka kuatende saa hii. Penut! Poa. Nini naendelea? Leka shachukua zaini, tumefanya kati, tumefanya main exam, tumetuka trips hii leka shachukua reports, dina shachukua tenants, visa shakudia zaini, portal isha fungu. Oya, shi, ushachukua degree yako. Na kam! Nini nafanyika ya silewe? Nimetoka tu attachment sahi sahi sahi. Unaenda wapi? Naenda kwa visi kuchukua recommendation letter. Recommendation ya nini? Bana unajua wase wa kazi, kuna design nyingine umeniweka, bro. Na wewe tena unaenda wapi? Na graduation. Graduation ya nini? Mwisho wako sindu na graduate. You have 2 hours to do this exam. This is your final exam, your KCSE exam. Are you seeing the questions? Are you seeing them? So for those who are in class, are you seeing them? Are you ready for Bambika? Timeless, no one. Dancing, mashika, mashina, ni. Kila choche, kila mkaani. Are you seeing? Sina leta burudani. Let's turn to the next page. Are you seeing them? Yeah? Are you seeing them right there? You over there, turn to the next page. Are you seeing them? Timeless, no one. Kula neno, kula neno. Kula neno, kula neno. See you in class, are you seeing them? Kula neno, kula neno. What? KDL. Turn to the last page. Are you still seeing the question? Tafu, cha-cha, tafu, cha-cha, tafu, cha-cha. For those who are in class, are you seeing them? So it's a bright morning, unajua leo mimi na Didi tukaamua tuchiche tu kwa hao. Tuko tunakunywa soda, niko na Baha akismile. It's like Baha is so romantic. Best part ya hii internal date yetu ni time niliona Didi akistretch. Yaani Mungu alinibless. Yaani Didi alistretch. Sasa ningine unajua vile mimi ni mgeto. Sijaona Didi akistretch hiyo design. And to make it more interesting, ni ile time tuliyon pamoja. Majeno vatenga. Mana alion nikayon at the same time. My number one. Mimi sikuwa ya mini taifika hapa. You are majeno vatenga. Senye bahali nikayanga.
I felt like ananipatia protection. Mimi ndio nimekukanyaga. Najua vile mimi ni mgeto. Siku anajua vile hizi vitu zinafanya. Mimi niko na tu ini sagoda ananiambia mimi nitakuwa bilionea kati. Hebu saa msikilizaji wetu katika Tales Radio mnachini na mimi Stanley Omondi. Na mtangazaji wenu mpendwa Kena mwenyewe. Hata tuulize sasa swali moja. Hii ni sauti ya nini? Piga simu kwa nambari 0724241212. Wacha tupokee simu kwanza. Hello. Hello, naongea na nani? Unaongea na Wafula kutoka Kakamega. Hii ni sauti ya nini? Hiyo ni sauti ya Kisiagi. Kisiagi gani? Piga. Awenoa. Wacha tuchukue simu kutoka upande mwingine. Ai piba. Radio Tales Hello. Anji. Ndiye kutoka Kisumu. Hii ni sauti ya nini? Hii ni sauti ya Omega. Huyo ni ndiye kutoka Kisumu. Swata tukikuwa simu wa mwisho. Halo. Halo. Halo, unaongea na nani? Unaongea kwa Chester Sinyambeka. Hiyo ni sauti ya ngisi. Ndio, acha nichukue simu ya mwisho. Unaongea na shiki kutoka Kiambu. Hiyo ni sauti ya kuku. Shiku ni shilingi 500,000. Haya, lakini nilijua Mungu ni mwema.